Habari zenu wote ndugu zangu huko nyumbani. Jina langu naitwa Humphrey Polepole. Ni balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Havana nchini Kiuba, lakini pia na ukanda wote wa Karibe na Amerika ya Kati. Leo nimekuja kusema nanyi kwa sababu ya jambo moja lihusulo diplomasia ya afya. Na kama mnavyofahamu, kazi ya sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni kutafsiri sera ya mambo ya ndani tunapokuwa tunaangazia fursa huku nje ya nchi, na tukitumia nyenzo yetu ya sera ya mambo ya nje. Na siku ya leo ningependa kusema jambo moja kubwa. Hapa Kiuba ziko tiba kwa magonjwa ambayo yanasumbua watu wetu huko nyumbani. Tiba hizo hapa Kiuba zipo, lakini tiba hizo nyumbani haziko. Au kama ziko, basi upatikanaji wake ni mgumu mno, kwamba watu wengi haiwezi kuwa rahisi kupata. Kwa kazi yetu ni kurahisisha hilo, sisi kama ubalozi, na tumezungumza na mamlaka tofauti tofauti nyumbani zinazohusika na masuala ya afya na tiba, na tumekubaliana jambo moja kwamba kwa awamu ya kwanza tuweke utaratibu maalum ambao utawezesha huko nyumbani hospitali ambazo zinatibu wagonjwa na katika magonjwa ambayo nitayataja ziweze kupokea dawa moja kwa moja kutoka nchini Kiuba mpaka huko nyumbani kwa awamu ya kwanza, na huenda tutafanya mara moja kulingana na uhitaji utakavyokuepo. Baada ya zoezi hilo la mara moja la kuleta dawa hizo kutoka nchini Kiuba kuja huko nyumbani Tanzania, basi tutaweka sasa utaratibu ambao umezoeleka wa kuwa na wakala ambaye atakuwa anasimamia jambo hilo. Kwa hiyo huu utaratibu wa kwanza tunauleta kwa sababu maalum kwamba dawa hizi nyumbani haziko, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Kwa leo ninasema nanyi nikiwaomba mambo yafuatayo. Moja, kama wewe unamfahamu mtu ama wewe mwenyewe unaumwa mmoja wapo kati ya magonjwa yafuatayo manne. La kwanza ni ugonjwa wa vitiligo. Kispaniola wanasema vitiligo, Kiswahili wanasema vitiligo, au Kiingereza wanasema vitiligo. Ni ugonjwa fulani ambao ni ugonjwa wa ngozi ambao mtu ambaye umemwathiri anakuwa kama vile aliwahi kupata majeraha ya moto. Tiba yake ni ngumu na ni kama hamna kabisa. Kama unamfahamu mtu ama kama wewe mwenyewe una tatizo hilo, na shauri kwanza mjulishe mwenzako. Kama si wewe unamfahamu mtu, mjulishe mwenzako. Hilo ni huo ni ugonjwa wa kwanza. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa unaohusu mifupa. Kitaalamu unaitwa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ni ugonjwa ambao unaathiri mifupa na hasa kwenye viungio vya mifupa. Ugonjwa huo ambao unapelekea maumivu makali mno na yasiyokuwa na dawa. Kwa mara nyingi wagonjwa wanaumwa rheumatoid arthritis ni watahitaji kutumia dawa za kupunguza maumivu wakati wote katika maisha yao na kwa maumivu makubwa. Kwa kama unamfahamu mgonjwa anaumwa rheumatoid arthritis, ama ni wewe mwenyewe, basi naomba uzingatie tangazo hili. Ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa kisukari, na hii inahusu wagonjwa wa kisukari ambao wana vidonda kwenye miguu. Wagonjwa wa kisukari
ambao wana vidonda kwenye miguu. Kitaalamu wanaita diabetic foot ulcers. Kitaalamu wanaita diabetic foot ulcers. Na vidonda hivi kwenye miguu mara nyingi huwa ni vigumu sana kupona, na mara kadhaa hupelekea wagonjwa wenye vidonda hivi vya miguu na wanaumwa kisukari kupelekewa kukatwa ama vidole au mguu kabisa kukatwa. Huu ni ugonjwa wa tatu. Ugonjwa wa nne ni si ugonjwa, lakini ni wale wote wamepata madhila ya kuungua na moto. Una majeraha ya moto, umeungua na moto. Magonjwa haya manne: vitiligo, rheumatoid arthritis, diabetic foot ulcers, pamoja na majeraha ya moto. Nitarudia tena, vitiligo ni ugonjwa wa ngozi ambao aliye ambaye mwenye ugonjwa huu anakuwa kana kwamba alipata majeraha ya moto na ngozi inabadilika. Mbili ni rheumatoid arthritis, ni ugonjwa ambao hauna dawa huko nyumbani, na ni ugonjwa ambapo mwili wenyewe unajishambulia, na hasa kwenye viungo vya mifupa na kupelekea maumivu makali. Tatu ni diabetic foot ulcers, au vidonda kwenye miguu ya wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kisukari. Na nne ni majeraha ya moto. Kama unamfahamu mtu kwenye mambo haya, changamoto hizi nne, au ni wewe mwenyewe, naomba ufanye yafuatayo. Moja, fika kwenye hospitali ya Kairuki. Hospitali ya Kairuki iko jijini Dar es Salaam, Mikocheni. Ukifika, sema nimepata tangazo la balozi polepole kutoka Havana, Cuba. Jiandikishe, na utaratibu hospitali itaweka kujisajili ili tujue idadi yenu. Tayari tunaweka utaratibu wa kupata dawa kwenye maeneo haya manne. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru mahusiano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Cuba kwamba dawa hizi kwa magonjwa haya nimeyasema hapa Cuba zipo. Hapa Cuba kuna dawa ya vitiligo, unatumia unapona kabisa. Hapa Cuba kuna dawa ya rheumatoid arthritis, unatumia unapona kabisa. Hapa Cuba kuna dawa ya diabetic foot ulcers, vidonda kwenye miguu kwa wanaumwa ugonjwa wa kisukari, unapona kabisa. Na wenye majeraha ya moto, hapa iko dawa, unapaka, jeraha linapona. Si kama ile ambayo tunafanya kwa desturi nyumbani, unakuwa unalifanyia management jeraha. Hapa unapona kabisa. Naomba mkajisajili katika hospitali ya Kairuki Mikocheni. Lakini nafahamu ziko hospitali zingine ambazo zina wagonjwa, zina wahudumia sasa hivi. Basi naomba kupitia namba yangu ya simu na kwa WhatsApp unitumie ujumbe kwamba wewe ni kiongozi wa hospitali na una wagonjwa katika maeneo haya manne ambayo nimeyasema, ili tujue idadi ya wagonjwa uliokuwa nao, halafu uwe sehemu ya utaratibu huu maalum wa kwanza ambao tunaufanyia kazi, ili ndugu zetu nyumbani wapate nafuu, wapate kupona, na wapate furaha tena. Hii ndio kazi Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye. Tutaifanya kwa uaminifu mkubwa, uadilifu mkubwa. Ninaomba mzingatie. Wale ambao mnaweza kufika hospitali ya Kairuki Mikocheni, mfike na mjisajili mara moja, kwa sababu tunataka kujua idadi ili tuweze kuomba kibali maalum kwa idadi maalum ya wale ambao watakuwa wana uhitaji. Hivi karibuni nitawaletea taarifa zaidi kuhusu utaratibu utakaofuata baada ya hapo, lakini kwa hatua ya awali, kati ya tarehe 10 na tarehe 12, wataalamu mabingwa katika kutengeneza dawa katika maeneo haya manne kutoka hapa Cuba, tutakuwa na kikao na wataalamu wetu wa dawa mabingwa kule nyumbani
katika hospitali ya Kairuki ili kuweza kufanya kazi sasa utaratibu unaofuata kwa maana hiyo. Nawashukuru sana, asanteni, naomba mzingatie na Mungu wa mbinguni awabariki sana.